Ukinirudishia hata 50, hata 50 peke yake. Hey, bana, utamisha mtoto bana. Nini mbaya? Bana dema amekula fare. Amekula fare. Nimemtumia 7. Pesa ngapi? 70. 70. 70. Udema anatoka wapi? Anatoka ICD. ICD. Isili. Wende majakula fair. Bana vile kuna siseso nuko isili. Kwani hujasikia isili? Siseso. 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 Siangu nileta ta 50 bob bana peke yake 50. Akule mbao. Hajakula fair. Hajakula. Mazele na ameniumiza na hii dry spell. Yenyewe. Akipole bana. Hii dry spell. Lakini niko na solution. Unajua nini? Solution. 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 Baba Karo alienda nyumbani. Na lockdown imempata huko. Utaamsha mtoto. Unaweza enda huko. Ule mama yako pepe pepe yake ule dress bill yako. Wala. Abu Moses. Abu Dawud. Sio juu.